Chiko, ushindi wa kubanza. Chiko! Afana lako! Mwanaume amezaliwa upya, Chiko, ushindi wa kubanza. Anarejea katika ubora wake, Chiko, ushindi wa kubanza. Anaachia kombora na kufuata sojaa pembe tuwa Shabani. Wakongo wameamua kuchapa fimbo, tu ni fimbo ni kutaraza. Wanatarazaji maaskari wa polisi Tanzania. Polisi wapo korokoroni sasa, wako juu ya defender wameshikwa wao. Furaha imezidi kina kwa wananchi wakifurahia mabao mazuri ya kifungo hapa. Mabao makali kweli kweli. Mabao mazuri kabisa, tazama Chiko ambapo ametengeneza nafasi na kuachia katika engo ambapo golikipa alijaribu kwenda. Ameisha kuona mpira ukaenda kutikisa nyavu zake.